Hata tuende na yeye nimchukue yako hapo kwa street. Acha niende nikapiga ile mraa kwanza na kama. Ah unazidi? Yeah. Safi. Cheki shiks. Sema. Ndasare kiko shop fiti. Eh si utaacha tu mali unataka. Sawa. I don't know who you are. I don't know what you've been through. Why you got scars. Since you walked through the door, I've been trying to reach you. Cause I feel you. What's the story to tell? What's the story behind the mountain you're trying to climb? Think I've heard it before in a movie line. We can write our own ending this time. I wanna say no, but I cannot lie. I'm so curious about your life, but you're a stranger trying to hide. What I see is not you, don't deny. Got a perfect storm. We don't care about the second wind. Or something else to take form. Someone else to keep us warm. Forget it, just the same. Only to mefikishana hapo. Shikoko kama unipendi, suniambi unipendi. Kwa nini napata madharau kama hii kwa nyumba for real? Acha kuniangalia hivyo shikwe kwa I need answers. Shikwe kwa nini napata vitu kama hizi kwa nyumba? What are you doing behind my back? Hizi zimetoka wapi? Zimetoka wapi kwa nini mimi kwa hivyo ni mimi mwenyewe nimezileta kwa nyumba shikwe kwe? Ni mimi nimezileta. Hizi vitu zimetoka. Kwa hivyo mimi naingia kwa nyumba nikidhani ninakuja kwa nyumba ya boyfriend yangu. Sasa hizo nakuja shikwe kwa alafu napata vitu kama hizi na utaneshiki na hizo nililika. Babe, mimi sijui kitu imetoka. Kwa nini napata vitu kama hizi kwa nyumba shikwe kwa a whole adult who can speak and tell me that you don't want me anymore. Nakuja kwa nyumba. Kwa hivyo hizi ndio tabia zenye unakuanga nazo na wasichana wengine. Babe, mimi sijui hizi vitu zimetoka wapi. Kwani the last time hata tulitumia hizi vitu ilikuwa lini? Wewe mwenyewe unajua venye nikitumia hizi vitu mu struggle. Hapana, sasa unataka kuniletea ugonjwa mimi shikwe kwa just because huwezi niacha. Unakuta naleta wasichana wengine kwa nyumba. Sasa nimeleta nani? Babe, baki mimi hakuna kitu yote nimefanya babe. Wachana na mimi. Shikwe kwa. Wachana na mimi kabisa na usiwe nyingi kwa maisha yako. Baki babe, mimi sijui kitu imetoka wapi. Baby, aki suwe si mimi. Achana na mimi, achana na mimi. Achana na mimi. Baby, aki nakwambia si mimi. Ni nani? Ni nani kama si kwa nini nyuma mnakuanga watu wangapi? Nimekuja na kifunguo na nikafungua nyumba mimi mwenyewe. Kwa nini napata vitu kama hizi kwa nyumba? Ngoja. Ah, wewe ngoja. Hapana, ngoja.
usinikaribie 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 na kunyonga ukinikaribie nitakushika shikoko nitakufinya usinikaribie unafinyana tena finyana unafinya nani wewe kwani uniform gani ulikuja umefanya huku mani mbona nichafulia rada hivyo huku drastiko ni moja tu nini hizi ulikuja kufanya huku mimi nakuachia keja hapa hivi rosafi alafu unakuja kunichafulia rada yani unafanya mama wako wangu analia hivi sikia dia anataka kunitema shikwekwe relax you see shikwekwe shida yako nini only the weak minds accept their relationship to be sunken by rumors cheap rumors spread by the internet see refuse to be corrupted with mediocrity from the media you see only the weak survive and only the weak who are in a relationship do not let their tears flow like that eh sisi ndo matop laga 254 wanajua ni nani wa kukolwa kitaka magoods kwani kesho